ukazima na kuwasha hapa. Kwa hiyo ulisema ndo main distribution board, eh? Ndio. Naona kuna circuit breaker ni hivyo. Circuit breaker ni hivyo hapa. Isolator? Ya. Kazi ya isolator ni nini? Isolator ni kutoa mtu kwenye kazi ya isolator ni kutoa mtu kwenye supply na kuleta kwenye miniature. Aha. Naona kwenye miniature umewasha mbili na mbili umezima, kwa nini? Kwa sababu hizi mbili ndio tumezitumia ambao ni 10 amps na 16 amps, ambao hii 10 amps tumetumia kwa ajili ya na hii 16 amps tumetumia kwa ajili ya socket, switch socket. Kwa hiyo nikitumia hiyo 16 kwenye kuwasha taa, taa hazitawaka? Taa zitawaka. Je, ni sahihi kufanya hivyo? Hapana, sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kwa matumizi ya umeme tunatumia kwa taa, yani taa ambazo ni 4 5 tunatumia 5 amps mpaka 10 amps. Naona 20 na 32 hujazitumia. Hizi hapa sijatumia kwa sababu hizi hapa ni kwa matumizi ya jiko, AC na vifaa vingine ambavyo vinatumia umeme mkubwa. Kwa hiyo una uhakika hapa nikichomeka chaji hapa itachaji simu yangu? Ndio, itafanya kazi kabisa, itafanya. Haya bana, na programu ya visomo umesoma kwa muda gani? Programu ya visomo nimesoma kwa muda wa wiki mbili. Muda wa wiki mbili? Ndio. Unaizungumziaje programu ya visomo, ina manufaa kwako? Ndio, programu ya visomo ni nzuri na ina manufaa kwangu, na nimegeni vitu vingi kutoka kwenye programu ya visomo. Vitu gani hasa unavyoongelea unaposema umegeni? Vitu gani hasa ambavyo umegeni? Vitu ambavyo nimevyogeni kama kuunda hii hapa, hii circuit na michoro baadhi ya circuit. Sawa bana, tunakushukuru. Karibu tena Beta Kipara. Okay, na mimi nashukuru pia.